Asanteni sana Wakenya wenzangu na kwa jumla leo tuko na engineer Benson Abuor ambaye anadeal na mambo ya barabara. Kumaanisha yeye ni road engineer. Tafadhali sisi tunakuja kwenyu kama wafanyikazi wenyu na tunaomba kazi. Tuko na kampani inaitwa Joy Enterprises ambaye imefanya kazi mingi sana Nairobi. Imefanya kazi Nyanza, imefanya kazi Kilifi. Yani ni kampani ambayo inafanya kazi Kenya nzima. Engineer Kenaburu ni mtu kazi yake imeonekana. Pictures ziko hapo, videos ziko hapo na next week pia tuko mashinani. Tuone James Aburu anafanya kazi gani. So, tafadhali tunaomba kazi kwenyu. Namba iko hapo chini ya simu. Muta comment hapo, muta request hapo, chochote tutawajibu hapo. Namba iko hapo, namba engineer Ken Aburu. Ni mtu mwenye sio selfish, ajipendi lakini he normally give back to community. He normally support youths, ana support wa mama, ana support wajane. Wakati amefanya kazi nzuri, ana support nayo watu kwa community. Ndio maana sisi tuko hapa leo tum support kama mmoja wetu. Asanteni sana. Tuko na chairman hapa. Kwa sahihi wamefungwa mdomo hawaongei, lakini wataongea baadaye kwa barabara. Asanteni sana.